tunaomba hii maneno ya title deed iendelee mpaka watu wote wapate ma title deed. Na vile Dr. Mureni amesema kwa sababu ya njaa. Naam, bila shaka basi mtazamaji wa TNG ni rais akipokelewa katika eneo la Samburu ambapo amepokelewa na viongozi kutoka eneo hilo ili kuja kwa shughuli ya miradi. Karibu, hii ni TNG Media Kenya, kituo number 1. Kwa siku ya pili sasa, Rais Uhuru Muigai tena siku hii ya leo ameweza kuzuru eneo la Samburu pia na Laikipia, ambapo yupo katika ziara ya kazi katika eneo hili na kuweza kuja kufungua miradi mbalimbali ikiwemo barabara ya Naibor Posta hadi Maralal ambayo ni kilomita 65 ambayo ni ya route A4, na kisha baadaye akaweza kukabidhi wa hati miliki baadhi ya vikundi mbalimbali katika uga wa Kenyatta eneo la Maralal mjini. Hivyo basi ni pia ameweza kuwarai wa Kenya ama wakazi wa eneo lile wajitokeze kwa wingi na kuwapigia Mother Karua pamoja na Raila Amolo Odinga, kwani ndio viongozi ambao anahisi kwamba watatetea haki za Mkenya. Ni taarifa tu, jina langu ndio Macha, tutakuwa na rejea, tafadhali subscribe.